Yes, bana, mambo vipi, ujambo na karibu media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastamba mbalimbali ambazo na trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew Mwazi mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno la andika subscribe ili kujiunga karibu kuwa mwanachama wetu, maana ni channel fani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastamba mbalimbali ambazo na trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kujiweka karibu. Lakini haya yote utafanya endapo kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu. Lakini wale ambao wanaendelea kutembelea chaneli yetu kila siku, basi kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kubaki nasi kwa kushare na kucomment na kulike pia video zetu ili kuziweka karibu sana na wengine ambao wanatamani kutufuatilia. Jesse bana, moja story hivi sasa ambayo ina make headline kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambayo inazungumzwa sana ni baada ya bwana mkubwa Jumalokole kuwajibu wale ambao wanamuita yeye anajihusisha na ndoa ya jinsia moja, ikiwa na maana kwamba bwana mkubwa Jumalokole kuna mwanaume ambaye anaishi naye. Ni kitu ambacho for sure kime make sana headline kwa muda mrefu sana, na takriban ni kama miaka miwili hivi au mitatu tangia bwana mkubwa Jumalokole aingie Wasafi kufanya kazi na media hiyo ya Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham. Amekuwa ni mtu fani hivi ambaye anahusishwa sana na ndoa ya jinsia moja, na ni kitu ambacho for sure kimekuwa kikichanganya sana watu wengi kwa sababu ya muonekano bwana mkubwa Jumalokole na yale ambayo anayafanya na watu anayozungumza yamekuwa kama ya relative, na kuonekana kwamba huenda bwana mkubwa Jumalokole akawa ni kweli anajihusisha na mahusiano ya ndoa ya jinsia moja. Kiukweli ni kwamba kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu mwanamke wa bwana mkubwa Jumalokole na hakuwahi kuonekana mwanamke wa Jumalokole. Ukiachana na hilo, tunaona kwamba mienendo bwana mkubwa Jumalokole ikiwemo katika masuala mazima ya muonekano kimavazi na mambo mengi ambayo alikuwa akimuonesha bwana mkubwa Jumalokole, ilikuwa rahisi sana watu kuamini kwamba bwana mkubwa huyu kweli anajihusisha na ndoa ya jinsia moja kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ana muonekano huo. Lakini ukiachana hilo, tunaona aina ya kazi ambayo anayofanya pia imekuwa ni dhahiri shairi watu wengi kuamini kwamba huenda bwana mkubwa huyu anajihusisha kweli na ndoa ya jinsia moja kwa sababu amekuwa akijihusisha kwenye kitengo kama cha wanawake hivi cha swala zima la masuala ya kuchamba, masuala ya umbea, udaku na nini. Ni mambo ambayo fushua yote wakiunganisha watu walihisi kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ni kweli, kwa sababu kulikuwa kuna msemo ambao unasema ya kwamba lisemwalo lipo au kama alipo basi laja. Kwa hiyo huenda bwana mkubwa huyu watu wengi walimuhisi amekuwa ni mtu akijihusisha kweli na ndoa ya jinsia moja. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baada ya kujihusisha na ukaribu na bosi wake Diamond Platinum, kumsifia vikubwa sana kudai kwamba maisha yake yanategemea uwepo wa Diamond na kila anachokifanya ni kwa sababu ya Diamond na yuko lazima kufanya lolote kwa ajili ya Diamond, dai bana, ni kitu ambacho pia kiliendelea kuleta mizozo sana kwa mitandao ya jamii kuhisi kwamba huenda bwana mkubwa Jumalokole ni kweli anajihusisha na ndoa ya jinsia moja. Kwa hiyo mambo yote hayo yalidhihirisha au kudhibitisha kwamba bwana mkubwa Jumalokole anajihusisha na ndoa ya jinsia moja kwa miaka yote tangia yupo Wasafi FM. Lakini siku ya juzi tuliona bwana mkubwa msemaji au mfanyabiashara wa magari anajulikana kwa jina la Doto Magari, ni mtu ambaye pia alidhihirishia umma ya kwamba bwana mkubwa Jumalokole ni mmoja wa watu ambao wanajihusisha na ndoa ya jinsia moja, na hii ni baada ya bifu kati ya wawili hao lililokuwa alijulikani kwamba nini ambacho walikoseana wawili hao, kwa sababu tuliona kipindi fulani walikuwa na ukaribu sana, kwa sababu ifahamike kwamba Jumalokole ukiachana na kazi ambayo anaoifanya Wasafi ya utangazaji, amekuwa ni mtu wa online kutengeneza media online YouTube ambayo inayojulikana kwa jina la ICU chemba cha umbea, amini wakiwemo na bwana mkubwa Kuisa Mtimkavu lakini tuliona walikuwa na ukaribu sana na bwana mkubwa Doto Magari. Sasa hatukujua nini ambacho kilipelekea kusababisha wilawa kuingia, amini watatu wao kuingia kwenye ugomvi mkubwa mpaka bwana mkubwa Doto Magari kuanza kutoa siri za bwana mkubwa Jumalokole. Ndicho hicho ambacho kilipelekea kusababisha pia watu kumhusisha pia Jumalokole kuwa katika moja ya watu ambao wanajihusisha na ndoa ya jinsia moja, kutokana na vidhibitisho ambavyo alitoa bwana mkubwa Doto Magari, kwa sababu ni mtu ambaye yupo karibu sana na bwana mkubwa Jumalokole, kwa ni rahisi sana kuamini kwamba hiki ambacho kinasemekana ni kweli, ndugu yetu Jumalokole anajihusisha na ndoa ya jinsia moja. Alizungumza kudai kwamba ni kweli watu ambao wanakizungumza juu ya bwana mkubwa Jumalokole ni mtu ambaye anajihusisha na ndoa ya jinsia moja, na mimi ni mtu ambaye nathibitisha hili kwa sababu nilikuwa na ukaribu naye na hata vidhibitisho pia ninavyo, na hata akiwepo hapa naweza nikazungumza, na hata kama twende mahakamani nina uwezo wa kuzungumza hiki kwa sababu nina uthibitisho, na akibisha naweza nikavujisha video ambazo bwana mkubwa huyu alikuwa akizifanya na moja ya mtu ambaye sitaweza kumtaja hapa. Lakini kingine ambacho alisema ni kwamba kama mna
kumkaribisha bwana mkubwa Juma Lokole ajihusishe na ndoa ya jinsia moja, aje nimpe zoezi dogo tu la kuluka luka hapa. Endapo kama hakutatokea jambo lolote kwa upande wake, akiwa na maana ya kwamba bwana mkubwa huyo Juma Lokole kama atakuwa na uwezo kuhimili kule kuluka luka kwa muda wote ule kwa kuluka kichura chura, basi kitu ambacho amezungumza bwana mkubwa Doto Magali ya kwamba basi ataana yuko tayari kulipa fidia kwa hiki ambacho kizungumza, lakini kama itashindikana basi itabidi amlipe fidia kwa sababu ana udhibitisho na ni kweli bwana mkubwa Juma Lokole anajihusisha na ndoa ya jinsia moja. Kwa hiyo mambo alikuwa mengi na watu wamezungumza mengi mpaka siku ya juzi bwana mkubwa Doto Magali kuja kutudhibitisha hilo. Sasa basi siku ya jana ndugu yetu Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram alikata ukimya baada ya kuzungumza haya yafuatayo na watu wengi kuambia kwamba wasiamini hicho ambacho kinaendelea kulingana na hii caption. Kwa hiyo labda nikusogezee tu mpenzi fuatiliaji wetu wa media kwa faida yako ili uweze kusikia ambacho amezungumza alafu wewe utarelate juu ya yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na ile ambayo amezungumza mwenyewe mlengo wa Juma Lokole kwamba aliamini yupi yupo sahihi. Kwa hiyo pia baada ya kusogezea hiki ambacho anaenda kusogezea muda huu, unaweza ka drop hapo comment yako chini, tutapita nayo kwa kuisoma ili tujue upo upande upi kati ya wale ambao wanaamini Juma Lokole kuwa ni mmoja wa watu ambao wanajihusisha na ndoa jinsia moja, au ni mtu ambaye ni mwanaume lijali kiasi kwamba yuko na mwanamke. Ni jambo ambalo for sure laheri kama wanaume wengine ambao wanafanya. Sasa basi hiki ndicho ambacho ameandika bwana mkubwa Juma Lokole. Yes, ameanza kuzungumza kusema ya kwamba wanaoongea kuhusu mimi hayanishtui hata kidogo kwa sababu hawana udhibitisho kamili kama kweli mimi najihusisha na ndoa jinsia moja. Mimi nimewahi kuoa, hicho kwanza ni wa kate maneno wale ambao wanazungumza kuwa sijawahi kuwa na mwanamke, kwamba nimewahi kuoa na nilidumu kwenye ndoa kwa muda wa miaka 9 kabla ya wao kunifahamu na kufanikiwa kupata mtoto mmoja. Vile vile nina mtoto mwingine Zanzibar au kiachana na mahusiano ambayo nilikuwa nayo, ambapo mtoto wangu mpaka sasa hivi ana umri wa miezi 8 tu. Hao ni maneno ambayo anayazungumza Juma Lokole kuambia wanazengo ambao wanaamini kwamba bwana mkubwa Juma Lokole hana watoto na hajawahi kuishi na mwanamke. Kwa hiyo amesema kwamba alishawahi kuishi na mwanamke kwa muda wa miaka 9, lakini vile vile bwana mkubwa huyu ana watoto wawili kiachana na huyu ambaye alikuwa naye na ana mtoto mwingine ana miezi 8. Kwa hiyo ni kitu ambacho amezungumza bwana mkubwa Juma Lokole. Kwa hiyo kwa kauli hiyo watu wengi huenda wakatengeneza ile taswira kusema kwamba bwana mkubwa Juma Lokole ni kweli hiki ambacho anakizungumza, ana watoto na alishawahi kuishi na mwanamke. Kwa hiyo yeye ni mwanaume lijali na ana watoto wawili. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Juma Lokole kwenye moja ya maelezo ambayo aliachia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wempenzi fuatiliaji wetu wa media, kama nilivyokuambia hapo, unaweza ka drop comment yako hapo chini kwa hiki ambacho amezungumza ndugu yetu Juma Lokole. Unadhani kwamba ni kweli hiki ambacho amezungumza Juma Lokole kinaendana na hiki ambacho amekizungumza? Drop your comment hapo chini, tutakutana nayo next video. I hope you enjoy mpaka hapa ambapo tumefikia, maana tunaahidi kukusogezea update zote za mastaa mbalimbali ambazo zina trend. Kwa hiyo wale ambao wataendelea kupata habari zetu ni wale ambao watakuwa bonyeza neno la ndiko subscribe. Kwa hiyo ili usipitwe nasi, bonyeza neno hilo sasa. Vile vile unaweza kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana itakuwa rahisi kufikia habari zetu kila tutakapozi post. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more.